Yo. Yo. Mwananchi wa kawaida. It's playtime. Na kikulacho wako macho, we bado unasinzia. Umekuwa mwananchi wa kawaida for years. Na ili ni jina ulipewa na your political leaders, George kulia mambo kama kawaida. Utadanganywa na bado utapiga kura kama kawaida. Wakati wimbo unatungwa utasikiza two beats. Kisha wako tu kufist the music, ndo utarealize kumbe hizo lyrics zilikuwa na mawaidha. Utadevelop appetite for money, ukose kusikiza manifesto. Useme afadhali kukosekane amani juu yo politician ako na roho ya metal kukisha settle the same politician atajiuliza nikishape yo kijana kazi nani atanijazia political rallies so ataendelea kujatlala bais nikiendelea kulala he has spent sleepless nights aki campaign after all akishapata yo seat atalala parliament kucompensate so atawagawa t-shirts za campaign kwa distract from kutafuta white collar ndo mbaki the same juu anajua mtu akishavaa white huwa ataki dirty games akudanganye vile nyinyi but so the same feathers. Yet you fly in a jet. In fact, the only time you tune your wings, ni akiko play. Right wing, left wing, troopers, akiko play. Kama cards, ukimpia your heart, ya kupe flowers za black, diamonds iko na blood, na spade. Kumsaidi kuchipa kaburi la sahau. Juu, zile promises alisema ata fulfill. Ziko half full ama half empty, ama it doesn't matter what's in the glass. Asulonga mwenye meshikilia ni watribe yetu, umezo ya kawaida. So kijenge wa barabara, unono niko unafanyo wa favor, umezo ya kawaida. So wakisewa pesa tulibe ni kwa 27 billion utasewa viva, umezo ya kawaida. So kiyombi watikeleje ni yako panga kwa shingo, utafikiria consequences za pingu, umezo ya kawaida. So kwako ni kawaida, vijana wakienda campus, lakini bado hawana direction. Mama mboga ako wax, na nijana tu alivaa gown, sahi kila mtu anasaka, tuko kwa sakas. What did you expect to keep a clown crown? Kwako ni kawaida, vijana waliambi wati hao ndo leaders of tomorrow, the next day wakipatikana lifeless, polisi wakijustify death, atukigo astray in the process upatai na bullet mnakuwa even, utadhani tukikufa, wengine wakienda hell, au watakuwa na special place kwa oven. Open your eyes, don't realize you're only valuable to politicians. Kawa ni registered voter, uliza watu wa boda, GDP yetu iko juu, lakini inflation imezidi the other side of the borders. Wako ni kawaida, tusipo focus kwa kulima, kanti yetu imekuwa mlima, ndo maana bei ya mafuta huwa inashinda imepanda. Wako ni kawaida, that you're class 4, kuna watu walikuwa shanza kuishi from hand to mouth. Na yote munga ugali 1kg ni kwa 30 bob, sahi bei ime double, na tuna expect the same hands ya kushekura kwa ballot. Wako ni kawaida, tukiima mtu wetu, then in a few years wazikulia haki yetu, na somebody tell police, economy imefanya tukatua machozi ya kutosha, tear gas will just be another waste of public resources, it's playtime bosses. Na walisha wambia wa mama, atileta queues for queen. Kume ina stand for more question marks. Vijana, letter K is for king. Kume ni kwa brainwash. Na fasi za leadership zikikuja, wazi kickback. Ati letter J is for justice. Kini kama una pesa, utashangavle itakujump. Na kama unikuli letter A is for answer. Then ni kama A material, zilipeleke watela hana experience. To the only cloth alishona ni graduation gown. Usinikasirike juu nimekuta mwananchi wa kawaida. Usio leader alianzisha. But utenelea kwa mwananchi wa kawaida for how long? Because politics ni game ya poker. Na bado generalist ni wendo kukadi. Bado utafikana na majoka. Na kama hauna club, inamaanisha hauna glue, doman hawezi shikanisha.